Related news, more than 1,000 people have been rendered homeless in Mwea, Kirinyaga County, following a heavy downpour in the area. Rains that started around 10 a.m. Thursday have left many farmers and businesses counting losses. The most affected areas are Jamboville, Maendeleo and Soweto, where residents are blaming the predicament on poor drainage systems. They are appealing to the county government for humanitarian assistance. Hili jambo mara ya mwisho kutendeka ilikuwa early 1980s ndio tuliweza kushuhudia maji aina ya hii, na kwa saizi vile tunaongea zaidi ya watu 1000 kadhaa hawana mahali pa kulala na hawana chakula, hata nguo za kuvaa saizi hawana, juu zote zimezombwa na maji. Hasali tunakadiria ni kama 50% ya ile mchele, kwa sababu wakulima wote walikuwa wamerudi kwa mashamba. Sasa ile mchele yote tulikuwa tumepanda imesombwa yote na maji huku kwa acreage hii masamba ya mchere. Hii wakati kuna off season, sasa watu walikuwa wanajitayarisha na kunao wamepanda na wengine wanapanda. Kwa hivyo hizo acreage hizo masamba ilikuwa na maji. Sasa mfua ilipokunja ilikuta kuna maji mando. Sasa maji ikaanza kufurika kwa sababu imekuwa na wingi kutoka huko masamba na mfua imekunja, alafu hiyo nyingine imetoka pande ya apparent yote ikarekea pande hii.